Hello, Fred Matiangi. Yes, I'm beating you from Isilin. Nakupigia kutoka Isilin. Niko na kashida mkubwa. Leo nimebebwa na mtu wa kipikipi. Hiyo kipikipi. Pana mkubwa. Ni kipikipi amenibeba lakini niko na kashida. Imagine nimeingia kwa nimepanda kwa ndudhi hivi. Ananiambia nijishikile uchuma hapo nyuma. Mimi nikakuwa wetangula, nimejishika paka nikaviwa pale nilikuwa naenda. Unajua shida sio hiyo mkubwa, shida si kujishika. Hata wetangula jishika na kasonga. Shida ni, mbona unaambianga wasichana wawashiki hapa kwa kiuno? Ngoja Matiangi. Mbona unaambianga wasichana wawashiki hapa kwa kiuno lakini sisi hawezi tuambia hivyo. You must take that action. Yes, at least eh. Ni vibaya sana wewe Matiangi ukibebwa sasa utafurahia kushika chuma. Hata kawe ni mwanaume mshikilia ndio usianguke. Unaona msema mpikishanga paka bumps ndio songa songa karibu na yeye. Lakini anakuambia wewe songa songa huko manikupige kofi na umelipa. Sawa, shughulikie hiyo kitu Matiangi. Asante.